Bwana mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, ili apartment yetu ya maramba mawili ambayo ina 2 bedrooms, ina jiko, lakini pia ina master moja katika hizo 2 bedrooms, alafu pia ina sitting room. Huu ndo muonekano wetu wa mbele. Nadhani video ya mwanzo kabisa hizi nguzo zilikuwa hazijajengwa hizi. Kwa sasa hivi tumejenga hizi nguzo za urembo, lakini pia ni support ya hii slab katika nguzo zote mbili. Kwa sasa hivi hapa ndani huko, nadhani nilieleza mara ya mwisho kwamba tunaanza zoezi la kufunga gypsum board, ambalo kwa sasa hivi naweza kusema deal done kwenye hii nyumba ya kwanza, kwa sababu mwenyewe anataka kufanya finishing nyumba hii ya kwanza ili aweze kuingia. Jamani, sehemu zangu ambazo natolea maji ni hizi hapa kama unavyoziona. Yaani ile gata langu maji yanakuja kutema hapa hivi. Kwa hapo kuna matobo mawili. Lakini kuna unyama nitaufanya. Hapa kuna canopy ambayo nitaiotesha hapa. Umeona bwana eh? Hapa kuna canopy ambayo itapita mpaka kule mwisho. Lengo na dhumuni ni kuavoid maji ya mvua ya upepo. Kwa hiyo zoezi linalofuata ni kuotesha hii canopy yote unaiona, mkanda huu hapa wote huu. Alafu maji yanayotoka hapa atakuja kuingia kwenye hii canopy, alafu nitayatolea matobo kwa hapa, nitashusha down pipe hapa. Mnielewa vizuri? Kwa down pipe ya pale itasupport kwenye hii canopy. Baada ya kwenye canopy sasa kuna down pipe nyingine ambayo itashusha moja kwa moja down kabisa na maji yataweza kutembea. Lakini kwa ndani kwa sasa hivi kwenye swala zima la gypsum naweza kusema deal done. Mpango huu hapo. Kipande hiki hapa hatujafunga gypsum kwa sababu tulivyokuwa tuna paua, umeona sehemu ile pale ilichanika, lile bati tulilichana pale kimakosa. Kwa hiyo tungefunga gypsum board, maana yake mvua ingenyesha hapa lingeweza kushuka. Kwa hiyo inabidi turekebishe lile bati, tulitoe, tuweke bati jingine ndio tuweze kufanya gypsum kwa hapa jikoni. Kwa hiyo kipande ambacho kimebaki ni hiki kipande cha jikoni. Lakini kuanzia huku kuja sitting room hapa, nadhani huku kote tayari. Umeona bwana, na huu ndio muonekano wake namna ambavyo tumenyoosha. Nilisema kwamba hii gypsum board ina urembo kati, na urembo wenyewe ndio huu hapo kama ambavyo unavyoona. Mikanda tayari tumeshafanya installation yake. Kwa kilichobakia kwa ndani ni zoezi zima la skimming, kifusi, tiles, pamoja na kunyoosha hizi kopo za milango. Tuanze kufanya installation pia ya milango ya mbao kwa maana ya frame. Na soon tunaanza project yetu ile ya furniture pale ofisini. Kwa hiyo hizi frame za milango, top za milango zote ambao itakuwa inapatikana pale pale. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya sitting room. Huku ni barazani kwenye hizo urembo tofali hizi hapa za nguzo. Uzuri hii nyumba bwana nimeinyanyua sana kama ambavyo mnavyoona. Ukiwa barazani unapata balcony fulani kule, unaona maneiba na nini. Mambo yanaenda vizuri. Upepo wa kutosha. Ukitoka hapa sitting room ambapo kuna hii ya urembo, ina maana huku baadaye humu kuna taa zinawaka humu. Umeona bwana, alafu kuna zile taa za gypsum zinachimbiwa, zinakuwa taa 8. Kwenye hii ngazi ya kwanza zinakaa kwenye kona, zinakuwa 4 na ndani zinakuwa 4. Alafu ndani kuna mkanda wa taa za rangi. Bwana, yani hapa usiku panavowaka patakuwa ni balaa, hapa toshi. Alafu huku ndo kwenye master yetu ambapo na kwenyewe nako huku tumepiga plain tu kawaida. Mara nyingi vyumbani hatuweki urembo. Umeona bwana? Huku kote tayari. Mchongo kama ambavyo unavyoona. Chooni huko tayari. Ukija kwenye hii corridor ambapo hapa kuna public toilet, na kwenye nako deal done. Na hapa nako deal done. Unaona mpango? Hichi kipande hichi hapa hilo unaliona hilo ni sehemu ya concrete gata kutoka hapo kuja huku. Sisi bodi tumeanzia kufungia hapa. Kwa hiyo sehemu ya kwenda huku yote unayoiona hiyo ni sehemu ya concrete gata. Kwa chumba hiki hapa sehemu ambayo imepigwa bodi ni kipande hiki hapa. Lakini kote upande huu tayari, bado jikoni tubadilishe ile bati and then tuendelee na pale jikoni. Kwa hiyo kwa nyumba hii huku nadhani mnaona wakulungwa kwamba wapi ambapo tumefikia. Nyumba hii huku ndio bado. Hizi nyumba zote zinafanana, ni the same. Zote zinafanana. Kwa hiyo tunamaliza finishing ya huko, tukimaliza huko tuje tuhamie finishing ya huku sasa. Ambapo tutaanza na grill, tutaanza na plaster ndani, tutakuja na plaster nje, lakini kwa sasa hivi kesho tunaanza na zoezi la plaster tena kwa huku, tunafunga hapa kwenda huko ili tuweze kufanya skimming kipande hiki nje na
ndani ili mteja aweze kuingia huku kabisa. Baadaye sehemu hii hapa, kwa sababu kwenye beacon yake kwa nyuma, huku ni nyuma, ni ile pale. Kwa hiyo tutaotesha ukuta ambao utakuwa una avoid maji kuingia huku. Kwa hiyo kuna kiukuta hapa tutaotesha huku kote mpaka kwenye beacon ile kule. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration, mdau wangu. Nikuombe kama unapenda kufanya ujenzi wa gharama nafuu, unapenda kuona mambo ya decoration za ujenzi, unapenda ama unatamani na wewe siku moja umiliki nyumba ya ndoto yako, fanya usubscribe.